Karibu tena, unatazama Dira ya Magwiji na tuna kitengo cha mastadi wa jadi. Tunatambua juhudi za wasanii na wale waliovuma ama waliobobea tajika katika fani mbalimbali. Katika mastadi wa jadi nilipata fursa, kama ulitazama vituko hapa KBC miaka hiyo ya 90, utakumbuka vizuri hali hiyo ya kipindi cha vituko. Nilikutana naye Sali Ramadhan na kukaribisha utizame hayo mastadi wa jadi. Kwa majina naitwa Sali Ramadhani. Mimi ni mkazi wa Nairobi na mzaliwa wa Pumwani. Kwa kweli mimi ni msanii. Nimefanya KBC kwa muda wa miaka 5 kuigiza. Nimefanya hivyo vituko, nimefanya tahamaki, nimefanya vioja mahakamani, nimefanya vitimbi. Nimefanya kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa Dreams of a Sweet Tomorrow. Kipindi hiki kilipatia award KBC katika Utna Exchange Program. Kwenye vituko mimi nilikuwa najulikana kama Amina. Mimi nilikuwa binti ya marehemu mzee Mombasa Mwambao na Bi Kerekani. Tumefanya na kina Zoa, ndo alikuwa mume wangu. Alafu na marehemu Maarifa, Mashaka ambaye pia ni marehemu, na Pwagu ambaye pia ni marehemu. Kwani nasombea kasa hizo zingine? Kwani? Hakuna wakati, kazi nyingi. Sasa kunywa chai. Kwani kuna hata wakati wa kunywa chai? Soma. Sasa enda. Kwanza ni kumshukuru Maulana kwa vile nilivyo. Sina cha zaidi ninachotumia. Wasanii wa kitambo tulikuwa tunajituma. Tena tulikuwa tunajituma sana. Kipindi hicho tulikuwa tunajituma na kimapato mapato yalikuwa chini. Usanii wa sasa hivi ni usanii tu, ni uigizaji wa kupata ile ajira. Lakini sisi wakati wetu tulifanya kama kitu ambacho unakifanya kutoka kwenye moyo wako, ni kitu ambacho unakipenda. Nilipotoka KBC kwanza nilikwenda nikaajiriwa na Telkom Kenya. Nimefanya Telkom Kenya hadi nikastaafu. Sasa hivi nimerudi katika usanii. Zoa ametakana kazi na shaka tio basi. Sasa kwa hivyo Zoa alikuwa anatakana aje kesho, sasa kwa ajili yeye yuko. Nimemwambia acha nimfuate. Lakini akija leo ukienda uache ushamtafutia chumba ushapata, kesho akija ajikule atafikia. Kwa nini tena? Kwa nini? Unajui kwa nini? Mimi mambo ya kuja kusubiriwa roho hapa na Zoa mimi siwezi. Watoto wangu wenyewe walitosha kulinda roho. Siwezi kuliwa roho na mtoto wa mwingine. Sasa hivi tuna kipindi kinaitwa Maisha Pakacha ambacho kiko KBC Minto FM. Wasanii wa sasa kwa kweli wasipende fedha sana. Wapende kazi yao na waendelee kujituma. Teknoloji zimebadilika. Kwa kweli sitosita. Nikipata nafasi wakati wowote sitosita. Manake hapa ndio kitovu cha wasanii. Isikize hao nakwambia babako, nienda ukazue yako uje unchokore mimi bongo kunikosanisha na wenzio. Mwisho nakwambia hata hapa kwangu pia nitakutoa kikweli sasa. Anapoulizia unipe jibu makini kwa kila inyapo.